alizindua serikali yake, lakini kuna wanasiasa wengine kama Halwale nilimsikia jana anasema governor haku balance. Wajua alikuwa amezoea mara nyingi kila kitu inaenda huko, maraisi imekuja likuyani. Sasa si wanasikia? Sisi tunataka kuambia Halwale, kabla ukuje kuuliza governor, enda huko ulize rais. Kakamega county kubwa sana, headquarter ya Western, tulinyimwa hata CS moja. Hatuna hata cabinet secretary moja katika serikali ya nani? Ya Ruto. Sasa enda anza hapo kupiga kelele kabla ukuje wapi? Kabla ukuje kwa governor, sawa sawa. Na tumwambie kwamba sisi ni majeshi ya governor, sisi tuko ngangari. Hatutakubali mtu kuchezea governor wetu. Hatutakubali. Yeye aliomba kura akasema atafanya kazi vizuri na governor, hiyo ndio tunaomba. Ampe governor nafasi aweze kutekeleza manifesto yake, aletee wananchi maendeleo. Governor ametengeneza serikali ambayo iko balanced kabisa. Lakini kuna watu walikuwa wamezoea kupata nyingi sana. Sisi watu walikuyani tukiumia, marais tumepata yetu. Sasa huyu Halwale tumwambie yeye ashughulike na mambo yake. Aachane na mambo ya nani? Aachane na mambo ya governor, aende aulize huyo kinara wake, Kakamega tumepatiwa nini kwa serikali yake?